Ebana, karibu tena kwenye makala ya Star wa leo. Ni makala ambazo zinakuletea masta maarufu duniani, wale ambao umewafahamu tu kupitia kazi zao, lakini haujawafahamu kiundani zaidi. Wanaitwa nani na wanafanya kazi gani ama wanaishi maisha ya aina gani? Na leo tupo na masta maarufu sana huko nchini Uturuki na ulimwenguni kwa ujumla. Katika series kali kuwahi kuigizwa za Kituruki, basi huwezi kuisahau series inaitwa The Ottoman. Ni moja kati ya series ambazo zimejizolea umaarufu ndani na nje ya Uturuki na ulimwenguni kwa ujumla. Na makala ya leo tuko na mwamba ambaye aliigiza kama Osman kwenye series hiyo kali. Alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1984, ana umri wa miaka 37 mpaka sasa, na alipewa majina ya Burat Ozvic. Na huko Istanbul, Uturuki ndipo mahali ambapo alizaliwa. Na mwaka 2017 alifunga ndoa na mwanadada ambaye pia ni muigizaji na mwanamitindo, anaitwa Farhie Ivishen, na mpaka sasa wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Kielimu, Osman amesoma katika chuo kimoja kinaitwa Marmara University, na alisoma Faculty of Arts Department of Photography. Hivyo mwamba ni mpiga picha mzuri sana. Kama ukizungumzia miongoni mwa wapiga picha, basi huwezi kumsahau kumtaja Osman. Na kazi kubwa ya Osman ni uigizaji na wanamitindo, ambapo safari yake ya maisha ilianza mwaka 2003 alipojiingiza kwenye mitindo na kuchaguliwa kuwa mwanamitindo bora wa Uturuki kwa mwaka huo. Na hapo hapo ndipo alipoanza kufanya kazi na mashirika mbalimbali ya wanamitindo, na ilipofika mwaka 2005 alichaguliwa kuwa mwanamitindo bora namba 2 duniani. Na mwaka 2006 ndipo ambapo akaanza masuala ya uigizaji, na alianza kwenye series yake ya kwanza inayojulikana kama X18, na baadaye akaigiza series mbalimbali ikiwepo Ihaneti. Na series nyingine ya kwake ya kwanza ambayo ilimpa maarufu ni series ilikuwa inaitwa Karas Veda, iliyokuwa imevuma ulimwenguni, na yeye aliigiza kama Kemali Soedere. Na mwaka 2019 akaigiza tamthilia kali ya Osman, ambayo ndio iliyompa maarufu mkubwa ulimwenguni na mafanikio makubwa ya kimaisha, ikiwemo kumuongezea wafuasi kwenye mitandao yake ya kijamii na kumkutanisha na watu mbalimbali ulimwenguni na kufahamika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa hapa nchini Tanzania.